usijaribu kumwambia mtu yeyote hii siri, hata bibi yako. Katika wale watoto walioko pale kwa boma, mmoja sinasikia si wa Jopo. Mungu wangu. Tukienda kule, wewe utakuwa kama mzee wetu na kama babake Jacksoni ama mjombake. Sasa mimi nitakwendaje kule? Wataka tutugonganisha na yule bwana pale. Kuna njia nyingi za kuwapanya. Nimerudia kusema anza kuomba. Nami nitafunga na kuomba ni kwa ajili ya hili jambo. Amini kwamba Yesu anaweza na vyote vitakwisha na utaenda kuanza maisha mazuri kuanzia sasa. Heri niweke tofauti hizo kando. Uendelee tu na uhusiano wako wewe na Jacksoni.